Oh,
Yes, I'm a man. I'm going to go to the house. Alafu Morgan ni brother yetu mkubwa si bosi yetu. Yes. Yeah, tunampenda hivyo hivyo kwenye yako. Na yeye ndo amefanya mkakuwa hapa, si ndio? Eh, anakuunga na roho safi. Yama unaweza kana hiyo. Mtingireka? He very nice. Yes. Kuja usalimia watu. Unajua umesalimiana sana, wasalimiana tena. Eh, kuja. Bosi, congratulations. Mzee, wewe unatufunza mambo mengi. Yeah, thank you so much. Unaona nani anatusikiza? Congratulations of ufungue branch nyingine ndio mshale endelee kuongezeka. Mshale iongezeke. Yes. Sijaongeza hii mwezi na niongeza mshale. Nataka ufungue hadi Bungoma ndio mshale iende. Hadi Mombasa wanaitisha. Nataka sasa mnaniweka hapa ili niongeze mshale. Tunajitetea mbele ya watu. Wote atasema, unajua ni yeye anakuwa ametuongoza. Wote ende kwa ndo mkubwa wenu akisema tunaongezwa mshahara, tunaongezwa. Akisema tushuke, tunashuka. Ama utaonaje? Ama tunyang'anye hiyo kiti? Hapana, tusimnyang'anye. Unajua yeye ndo mkubwa wetu hadi kwa kweli. Wewe unapunguza mshahara na bado tuna expand. Tunaingia Bungoma after huko, tunaingia wapi ongeza mshahara? Bosi, congratulations. May God bless you. Yeah, na tunakuombea uendelee kuweka mingi branches mingi. Maybe Mombasa next. Mali pia kamebe amekuambia, si ndio? Mungu akubariki sana mwanzo, si ndio? Eh, pigieni makofi. Thank you so much. Yeah, Windows Mix Mauno, huu ndio baby wa baby. Mimi ni security tu, si ndio? Yes. Yeah, zinakuwa na pamoja chini lakini. Watu wa Nakuru, hi. Hi. Yaani kumbe Nakuru pia kuna mali. I'm so happy kukua hapa leo, tumekuja kufungua branch ya Modern. Na huwa nakuwa brand ambassador. Msikose ubai, sawa? Mimi hata juzi bosi alinipatia vitu vingine kale. Unajua kwangu mwezi angeingia wakati angetoka na experience. Lakini sasa mwezi akiingia I swear atani video call akiiba juu vitu ni legit. So mtuchangie sawa? Msituangushe tuna market na mnunui sawa sawa? Otherwise may God bless you guys. Thank you so much, mbariki sana. Sio? And next time. Wapi makofi ya team wa Facebook na umesema unaenda nani? Thanks maombo kwa alright sawa sawa and TikTok kamuruli kamuruli na watu ni bas direct here on stage. I want to know jamaa amekuwa mchatching show, amekuwa chatting raw, amekuwa kwa TV, YouTube ni mnoma sana. Mara watu na kuru mpikie duru na makofi. I call him here akuje awapatie kitu yako naye. I know you absolutely love this guy. Tafadhali watu duru ya makofi.